kijana tumambiwa alikuwa hard working. Vile mimi nilikuwa mjango siku ile, tulielezwa kwamba hata hiyo motorbike yake alikuwa amebakisha shilingi 2,300 ndio amalize. So tunajua alifanya bidii. Kitu tu inasumbua roho yetu mi. Huyo mwalifu alijuaje huyo kijana ako karibu kumalizia? Na tumeelezwa vizuri baada ya kufanya hiyo mambo walipeleka hiyo motorbike, wakatoa tracker. Na mimi nasikia watu wa bodaboda hata wajui tracker iko wapi, hata wenye wako nazo sahizi. So tukiangalia kwa undani, na hiyo tunawajia serikali ifuate vizuri. Iko mchezo unachezwa. Tunaomba serikali iweze kupata regulatory body ambayo inaweza kuchunguza hao wenye wanapatia hao vijana wetu loans, kama vile wenzangu wametangulia kusema. Hiyo tu ndio njia, kwa sababu watu wametumia biashara kwa njia mbaya, kwa njia ya kuexploit watu. Na ninaamini kuna vile serikali yetu yenye iko sahihi inaweza ikasaidia hawa vijana kupitia hiyo youth fund ambaye iko. Kwa sababu hiyo tu ndio njia tunaweza tukaepuka hii. Kila mtu ana ile roho nyepesi ama roho ya huruma ya kuweza kuinua ule mtu hapo chini aje juu. Leo tumepoteza kijana ambaye alikuwa na hustle maisha yake. Huyo ni real hustle. Kuacha mtoto mdogo hivyo kweli ni uchungu. Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua ni kwa nini akapata mtoto akitoshana hivyo. Huyo msichana ninakwambia pole, sasa ni mama mdogo. Pole sana Brenda. Ninawajua. Unajua uhusiano wangu na nyinyi. Don't give up. Kazana kabisa na ule huyo mtoto, kwa sababu huyo ndio atakuwa kiono. Tunaona huyo kijana. Kwa hivyo Brenda, chunga huyo mtoto kabisa pamoja na familia, mkaribie hawa. You also be very careful. Ni nani unabeba? Hii town yetu si kubwa sana. Ni nani unabeba na ni wakati gani? Nasikia ilikuwa bado mapema, lakini ni mzuri pia nanyi mkuwe na association yenu ya mara kwa mara, muendelee kutafuta namna ya kukinga vitu kama hizo. Ukweli ni uchungu, na nimependa vile mmoja wao alisema, kama uko hapa wachie mtu maisha yake. Kwa kile msikuwa mkienda pahali peke yako. Ukiona client anakuchukua na anataka kukupeleka unfamiliar territory, kataa. Usikubali kwenda. Kwa nini unaenda? Kwa sababu ya shilingi 200? Si afadhali uende nyumbani na ukue kesho utafuta hiyo shilingi 200 kuliko wanawapeleka huko wanawaua, wanawasodomize. Tunajua hii vitu yote. Lakini you must be organized. Na mukatae kufanya hiyo kazi ya usiku. Saa ya kafi ikifika, enda nyumbani. Tusaidiane. Kama ni maneno ya loan kwa pikipiki, kama ni loan, tuchukue kwa bank ama county, come up with something yenye inaweza kuwa kama ni project ya county. At the same time tukawa tumejenga county, tumejenga vijana na tumejiinua sisi wote. I'm not saying I am suspecting anybody, sitaki kusema mtu yote hapa, but hebu tujaribu njia zingine ya kuondoa umaskini, na isikuwe njia ya kuondoa umaskini ikileta kifo. So we are losing everything at the same time. Pesa, nguvu ya mtu mwenyewe, hiyo pikipiki hakuna. Mumona mtoto wake vile ni mdogo. Alikuwa akijitahidi mpaka akafika hapo. So from here, please, tusikuwe tuna lose young souls again. Sawa sawa. Kenye niko naye mimi ndani ya moyo wangu, nataka niseme kwa the criminals, au wezi. Nataka niwaambie kwamba muache wizi. Na kama itakulazimu usiwache, ukichukua kile mtu ako naye, muachie maisha yake. Because losing somebody ni kitu kubwa sana katika maisha. And it's very painful. So kama utachukua kitu mtu ako naye, chukua lakini muache. Wacha familia yake.